Karibu sana mpendwa mtazamaji wa runinga ya Hope Channel Kenya. Karibu sana kwa kipindi chetu cha Shalom. Jina langu ni mchungaji Boniface Muhoro na ninachukua nafasi hii kukukaribisha kwa njia ya kipekee sana. Karibu sana tukaweze kumtukuza Mungu pamoja katika kipindi hiki cha Shalom. Pamoja nami ninao wahusika wengine ambao pia watakuwa kishirikiana nami katika kukuletea kipindi hiki kwa njia ya nyimbo. Tunaye Vanessa pamoja na Grace, na wapatia nafasi hii ili wakaweze kukusalimu. Hamjambo mtazamaji, kwa majina ni Vanessa Atieno na nakukaribisha katika hiki kipindi cha Shalom. Karibu. Hamjambo watazamaji, kwa majina ni Grace Akinyi, karibu kwenye kipindi cha Shalom. Asante sana Grace na Vanessa, asante. Na sasa mpendo wa mtazamaji, tutakuwa na mada ambayo itakuwa inatuongoza siku hii ya leo. Na mada yenyewe itakuwa inasema tembea na Mungu. Tembea na Mungu. Najua wakati mwingi huwa tunatembea na marafiki, wakati mwingi unatembea peke yako, wakati mwingi unatembea na mawazo mengi, lakini siku ya leo nataka tuangalie ni vipi tunaweza kutembea na Mungu kama jinsi ambavyo Henoko katika kitabu cha Mwanzo 5:24 alivyotembea na Mungu. Basi kabla kuingia katika kipindi chetu, hebu tuweze kupata ombi. Baba na Mungu wetu uishie milele zote, pokea sifa na utukufu masaa haya. Tunainua jina lako, tunakutukuza maana unastahili. Tunakushukuru maana ulitupea uzima, ukatupea afya. Siku hii ya leo ni kwa sababu yako, ndiyo maana tunapumua na ndiyo maana tuko hapa. Tunakushukuru Bwana, na ninakushukuru kwa njia kipekee kwa sababu ya mtazamaji mahali popote alipo. Ninakuomba Mungu wa mbinguni, ukatulete pamoja na mtazamaji katika kipindi hiki cha Shalom, tunapoangalia kutembea pamoja nawe kama Henoko na wengine walivyotembea pamoja nawe. Tunakuinua na pia tunaomba Bwana wetu, tunapokuja mbele zako, hebu na dhambi na makosa yetu yote yakaweze kusamehewa pale msalabani. Utusamehe dhambi na makosa yetu, utuoshe kwa damu iliyomwagika msalabani, damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Tumeomba hayo tukiamini utatenda, na ni kupitia jina safi la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen. Asante sana mtazamaji, kwa wakati huu tutapata wimbo wa kutufungulia kipindi chetu kutoka kwa dada zetu Grace na Vanessa. Tutapata wimbo, karibuni. Tunaliinua jina lako Bwana, tunalihimidi jina lako Baba muweza yote, tuja mbele zako na wingi wa shukurani mioyoni mwetu, kwa maana wewe wastahili sifa na shukurani. Tutalihimidi jina, tutalihimidi jina lako wewe uliye juu. Bwana, tunalihimidi jina lako Baba muweza yote, tuja mbele zako na wingi wa shukurani mioyoni mwetu, kwa maana wewe wastahili sifa na shukurani. Tutalihimidi jina lako wewe uliye juu. Tutalihimidi jina lako Baba.
hapa duniani na hata uko mbinguni tu. Hakuna wa kufananishwa nawe. Ewe Bwana, unastahili sifa. Niposa tunakuimbia Bwana. Duniani na hata uko mbinguni juu. Hakuna wa kufananishwa nawe. Ewe Bwana, unastahili sifa. Niposa tunakuimbia Bwana. Unastahili. Sio kwa nguvu zangu, bali kwa upendo wako na rehema zako mimi ni hai. Umenilinda Bwana, tangu utotoni sasa ni mzima, pokea shukurani. Sio kwa nguvu zangu, bali kwa upendo wako na rehema zako mimi ni hai. Umenilinda Bwana, tangu utotoni sasa ni mzima, pokea shukurani. Twalihimidi jina lako Baba, hapa duniani na hata uko mbinguni juu. Hakuna wa kufananishwa nawe. Ewe Bwana, unastahili sifa. Niposa tunakuimbia Bwana. Unastahili. Twalihimidi jina lako Baba, hapa duniani na hata uko mbinguni juu. Hakuna wa kufananishwa nawe. Ewe Bwana, unastahili sifa. Niposa tunakuimbia Bwana. Unastahili. Twalihimidi jina lako Baba, hapa duniani na hata uko mbinguni wa kufananishwa nawe. Ewe Bwana, unastahili sifa. Niposa tunakuimbia Bwana. Unastahili. Karibu tena na asanti sana kwa kusikiliza huo wimbo mzuri. Mpendo wa mtazamaji, mada ya siku hii ya leo ni kutembea na Mungu. Kutembea na Mungu. Je, mwanadamu anawezaje kutembea na Mungu? Inawezekanaje? Jambo hilo tunalipata katika kitabu cha Mwanzo, sura yake ni ya 5 mstari wa 24, mahali ambapo tunapata mtu mmoja. Baada ya Biblia kuelezea jinsi baba zetu walivyozaliwa, wakakua, wakawa na watoto, alafu wakafa, tunapewa kisa kimoja cha kushtua, kisa cha kushangaza cha mtu mmoja ambaye aliitwa Henoko. Biblia inatuambia kwamba kando na watu hawa wengine, kando na kuishi kwake na kupata labda watoto, kando na kuishi kwake, huyu mtu Biblia haituambii aliishia katika kifo kama wengine. Wengine ukiangalia sura ya 5 ya kitabu cha Mwanzo utasikia Sethi kama
Sethi aliishi miaka ngapi? Sethi akaishi miaka 105, miaka 105, akamzaa Henoshi. Sethi akaishi baada ya kumzaa Henoshi miaka 407, akazaa wana waume na wake. Siku zote za Sethi ni miaka 912, akafa. Ukiangalia kisa hicho, utakuta kwamba kila mtu aliishi, akapata watoto, akapata wajukuu, halafu baadaye unasikia akaishi miaka fulani, akafa. Lakini mtiririko huo unakatizwa pale tunapoingia katika hadithi ya mtu ambaye anaitwa Henoko. Henoko, Biblia inatuambia kuanzia mstari wa 21, sura ni hiyo ya 5 ya kitabu cha Mwanzo, Biblia inatuambia Henoko akaishi miaka 65, akamzaa Methusela. Alipomzaa Methusela, Henoko akaenda pamoja na Mungu. Akatembea pamoja na Mungu baada ya kumzaa Methusela miaka 300, akazaa wana na waume wake. Siku zote za Henoko ni miaka 365. Akaishi Henoko. Halafu Biblia inatuambia mstari wa 24, Henoko akaenda pamoja na Mungu, naye akatoweka, maana Mungu alimtoa. Mungu akamchukua. Henoko hakupatikana na kifo kama wengine. Na tunajiuliza, siri ya Henoko ilikuwa ni nini? Mbona hadithi ya Henoko inakuwa tofauti na wengine? Na siri hiyo iko katika huo mstari wa 24, kwamba Henoko akaenda pamoja na Mungu. Henoko alitembea na Mungu katika siku zake zote. Yaani alikuwa na ushirika wa karibu sana na Mungu, hata kushinda wengine. Mpaka Mungu akaangalia, Mungu akasema, hapana, huyu jamaa, huyu mtu siwezi kumruhusu atoaliwe na kifo. Siwezi kumruhusu, maana Mungu alipenda ushirika wa Henoko sana. Mpendwa, Mungu alipenda ushirika wa Henoko. Henoko alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anatembea na Mungu katika maombi. Alikuwa anatembea na Mungu katika mawazo yake. Katika kazi zake, Henoko alikuwa akimuuliza Mungu, ungependa Mungu nifanye nini? Henoko katika maamuzi yake, yeye hakufanya maamuzi pasipo kumhusisha Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Henoko alikuwa ni mtu wa tofauti sana na wengine, maana yeye alikuwa na ushirika wa karibu sana na Mungu. Yeye hakusema eti atafanya mambo kwanza halafu amuulize Mungu baadaye. Hapana, Henoko alitembea na Mungu kwa njia zake zote. Kila hatua Henoko alikuwa na Mungu. Alikuwa kama jinsi ambavyo Paulo anatuambia katika Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 16, anatuambia kwamba mstari wa 17 hasa, anatuambia kwamba ati ombeni bila kukoma. Sio kwamba Henoko siku zake zote aliishi katika magoti akiomba, lakini ni kwamba katika kila jambo muhimu katika maisha yake, katika hatua za maisha, unajua maisha yako na hatua nyingi sana. Kuna hatua ya utoto, kuna hatua ya ujana, kuna hatua ya uzee, kuna hatua zingine nyingi sana katika maisha. Kuna hatua inafika mtu anaenda shule, kuna hatua inafika unamaliza shule, kuna hatua ya kuanza kufanya kazi, na kuna hatua ya kuingia katika ndoa. Kuna hatua nyingine hata zaidi na tofauti na hizo. Katika hizo hatua nyingi za maisha ambazo ni muhimu, kuna hatua ya kuanzisha biashara, kuna hatua ya kuendelea na masomo, kuna hatua ya kutoka nyumbani kuenda safari. Katika hatua zake zote muhimu, huyu mtu ambaye anaitwa Henoko, yeye alikuwa akimuuliza Mungu, je, Mungu, ungependa nifanye nini? Mapenzi yako ni nini, Mungu? Mapenzi yako katika jambo hili, katika hii biashara ambayo ninataka kuanza, katika hii ndoa ambayo nataka kuingia kwayo, katika masomo haya ambayo nataka kuanza, katika jambo hili
hili katika hii safari yangu, katika maamuzi ambayo nataka kufanya katika maisha yangu. Je, Mungu, mapenzi yako ni gani? Henoko alikuwa anatembea na Mungu kwa hiyo hali. Inamaanisha alikuwa akimhusisha Mungu katika hatua za maisha yake, kama jinsi ambavyo Paulo anatuambia katika Wathesalonike wa kwanza sura ni ya 5 mstari wa 17 kwamba tuweze kudumu katika maombi. Tudumu katika maombi. Kwa hivyo kama kuna mtu ambaye alidumu katika maombi, alikuwa ni Henoko. Na ndiyo maana Henoko akawa mtu wa kipekee sana. Mungu akapendezwa na ushirika huo, na akapendezwa sana na ushirika huo mpaka akamtoa. Akamtoa. Biblia inasema kwamba Henoko hakutoweka, hakufa, lakini Mungu alimtoa. Kwa sababu gani? Henoko alikuwa ni mtu aliyekuwa na ushirika wa karibu sana na Mungu. Mpendwa, kuna umuhimu sana wa kuwa na ushirika na Mungu, maana Mungu kitu cha kwanza anapenda kuwa na ushirika na wewe. Mungu mwenyewe ni ushirika wa Roho Mtakatifu, Baba na Mwana. Na katika ushirika huo wa Utatu Mtakatifu, Mungu anapenda pia kuwa na ushirika na wanadamu. Anapenda kuwa na ushirika na wanadamu. Na ndiyo maana Mungu alimuumba mwanadamu. Mungu alimuumba mwanadamu ili waweze kuwa na ushirika wa karibu. Hakumuumba mwanadamu ili mwanadamu aende akafanye kazi tu. Hakumuumba tu ili akatengeneze, akaangalia lile shamba. Alimuumba jambo la kwanza ili aweze kuwa na ushirika na yeye. Na ndiyo maana Biblia inasema alimuumba. Alimuumba katika sura, kwa sura yake. Kitabu cha Mwanzo 1 mstari wa 26, naye Mungu akasema, na tumuumbe mwanadamu kwa sura yetu. Kwa nini alimuumba kwa sura yake? Alimuumba kwa sura yake ili wakaweze kufanana katika ushirika, ili wakaweze kuwa na ushirika mmoja. Ndiyo maana Mungu akamuumba mwanadamu kwa ushirika, ama kwa sura yake wakaweze kuwa na ushirika. Kitu muhimu sana ambacho siku ya leo ningependa tuweze kuelewa ni kwamba Mungu anataka kuwa na ushirika na sisi. Mungu anataka tutembee na yeye. Na tutakapokuwa watu wa kutembea na Mungu kama Henoko, kuna mambo mengi katika hii dunia, mambo mabaya ambayo tutaepukana nayo. Labda tutakufa tu kama wengi walivyokufa. Labda hautachukuliwa kama vile Henoko alichukuliwa. Lakini na kuhakikishia mpendo wa mtazamaji, wakati ambapo utakuwa mtu anayetembea na Mungu, unayetembea na Mungu katika maombi, kwa kila hatua unaingia katika maombi na unamuuliza Mungu mapenzi yako ni gani, wakati utakuwa hivyo, kuna mambo mengi sana, mambo mabaya ambayo utaepukana nayo, kwa maana Mungu atakuwa natembea na wewe na atakuwa amekushika mkono. Mpendo wa siku ya leo, ningeomba uweze kuwa mtu ambaye anatembea pamoja na Mungu kama Henoko, na bila shaka Mungu ataweza kuwa pamoja nawe na atakuepusha kutoka mambo mengi sana ambayo yanaweza kuwa mambo mabaya. Kuna umuhimu wa kutembea na Mungu, na Mungu wa mbinguni akubariki. Kwa sasa mpendwa, tunaingia kwa wimbo wa pili kutoka kwa dada zetu Grace na Vanessa. Barikiwa na huu wimbo. Asante. Awe mwongozi wako, uwezo wake unakutosha, na damu yake itakusafi. Kwa vile ukubali ni bora, afanye mapenzi yake nawe.
unataka kuitika anapokuita, kupata amani kwa kumpa vyote, wataka uwezo usianguke kamwe, awe mwongozi wako. Uwezo wake unakutosha, na damu yake itakusafi. Kwa vile ukubali ni bora, afanye mapenzi yake nawe. Wataka raha katika ufalme wake, ungeshinda kwa majaribu yote, ungefanya kazi yake vizuri sana, awe mwongozi wako. Uwezo wake unakutosha, na damu yake itakusafi. Kwa vile ukubali ni bora, afanye mapenzi yake nawe. Uwezo wake unakutosha, na damu yake itakusafi. Kwa vile ukubali ni bora, afanye mapenzi yake nawe. Karibu sana, karibu tena mpendwa mtazamaji wa runinga ya Hope Channel Kenya. Kipindi tunaendelea nacho ni kipindi cha Shalom. Na natumai kwamba umebarikiwa na wimbo huo. Mungu azidi kukubariki na tunaendelea. Katika sehemu iliyopita mpendwa mtazamaji, tumeweza kutanguliza mada ya siku ya leo, na tumeweza kuona mada yenyewe ni kutembea na Mungu. Na tumeweza kuona jinsi ambavyo Henoko katika kitabu cha Mwanzo sura yake ni ya 5 mstari wake ni wa 24. Tumeona jinsi ambavyo Henoko alitembea na Mungu, akatembea na Mungu ama akaenda na Mungu mpaka wakati ulipofika Mungu akamchukua, Mungu akaenda pamoja naye. Yani tunaona kwamba kando na wengine waliokuwa wanakufa, wakifikisha umri wa kufa wanakufa, tumeona kwamba Henoko kuna jambo la kipekee sana lilimtendekea ambalo lilikuwa ni jambo la kuchukuliwa na Mungu. Hatujui hasa alichukuliwa aje, lakini Biblia inasema kwamba naye Mungu akamtoa. Biblia haisemi kwamba aliishia kifo, ati aliishia kufa kama wengine, alitwaliwa na Mungu. Na tukajiuliza mbona inakuwa hivi kwa Henoko, na tukaona ni vizuri kuangalia maandiko matakatifu. Tukaona Biblia inatuambia kwamba Henoko ni kwa sababu yeye alikuwa mtu wa tofauti, kwa sababu alitembea pamoja na Mungu. Na tukajiuliza tunaweza kutembea vipi na Mungu. Basi tunaona kwamba tunaweza kutembea na Mungu kwa maombi, kwa kumhusisha Mungu katika kila hatua ya maisha yetu, katika kila hatua ya maisha yetu. Iwe ni hatua ya kuenda kazini, hatua ya kuamka kutoka usingizini, hatua ya kuenda kulala, hatua ya kuingia katika ndoa, hatua ya kuanzisha biashara, hatua ya kuenda kanisani, hatua ya kutoka, yani kila hatua ya mwanadamu, hatua ambazo hasa ni muhimu sana katika maisha yetu, tumuhusishe Mungu. Hivyo ndivyo Henoko alikuwa akimuhusisha Mungu, na ndiyo maana Mungu akapendezwa sana na huo ushirika, akapendezwa na huo ushirika mpaka Mungu akasema huyu simuachi, huyu ninaenda na yeye, huyu ninaenda na yeye. Mungu akamshika mkono Henoko akaenda pamoja na yeye. Mpendwa, siku itafika mahali ambapo Mungu atafanya jambo hilo kwa wale wote ambao wana ushirika na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Siku inakuja wakati ambapo Kristo atarudi hapa duniani kwa mara ya pili, na atakuja kututoa
wale wote watakao kuwa hai na wale ambao watakuwa wamekufa ndani yake, atawachukua, atawatoa na atatembea pamoja na wao, ataenda na wao binguni kama vile alimtoa Henoko. Ilikuwa ni ishara ya kumchukua Henoko, ilikuwa ni ishara kwamba kuna watu hasa ambao Mungu atakaporudi kupitia Kristo mara ya pili, atakaporudi mara ya pili, kuna watu hawatakufa ambao watachukuliwa, watabadilishwa tu mili wachukuliwe na Kristo. Ilikuwa ni ishara ya kuonyesha kwamba wale watakaodumu katika huo ushirika kama Henoko, basi pia wao watatwaliwa. Hata kama wengine watakuwa wamefariki, Kristo atakuja, atawafufua, atawabadilisha mili na atatembea pamoja na wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpendwa, kuna umuhimu sana. Kuna umuhimu kutembea na Mungu. Kuna umuhimu kutembea na Mungu. Unapotembea na Mungu, unajua hata kama mambo hayatakuwa sawa kabisa, unajua uko na rafiki. Unajua uko na mtu anayekujali. Unajua kwamba hauko peke yako. Unajua unapotembea na Mungu, hata kama unajua wewe si msafi, wewe si mtakatifu, na kwamba itafikia mahali utatenda dhambi, hata unapotembea na Mungu utajikuta tu unatenda dhambi, maana mimi ni mwenye dhambi, wewe pia ni mwenye dhambi. Henoko sio kwamba alikuwa mtakatifu kama malaika ati alikuwa msafi. Hapana, hamna mwanadamu hata mmoja ambaye ni msafi. Hata yeye alikuwa ni mwenye dhambi kama mimi na kama wewe. Kwa hivyo usijiulize ukashangaa ukasema mimi nitatembeaje na Mungu na mimi ni mwenye dhambi. Hapana, Henoko pia alikuwa mtoto aliyezaliwa kama wengine. Alikuwa ni mtu mwenye dhambi, lakini kwa sababu alikuwa akitafuta uso wa Mungu, alikuwa akiutafuta uso wa Mungu, akiutafuta mara nyingi, Henoko basi kwa sababu ya kuutafuta huo uso wa Mungu, akawa Mungu anapendezwa na yeye, akawa Mungu anapendezwa na yeye, na Mungu akatembea naye. Hebu sikiliza maneno haya ya kutembea na Mungu, jinsi ambavyo mtumishi wa Mungu Daudi anasema jambo hili la kutembea na Mungu. Kitabu cha Zaburi 27 mstari wake ni wa 4 mpaka mstari wake ni huo wa 4. Usikie Daudi jinsi anavyoongea kuhusu jambo hili la kutembea na Bwana. Anasema neno moja nimelitaka kwa Bwana. Neno moja, hasemi maneno mawili ama matatu, anasema neno moja nimelitaka kwa Bwana. Anasema nalo ndilo nitakalolitafuta. Nalo ndilo nitakalolitafuta. Daudi anasema yeye mwenyewe atalitafuta neno hilo. Neno gani? Anasema nikae nyumbani mwa Baba, nikae nyumbani mwa Bwana. Nikae nyumbani mwa Bwana, niutazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake. Asanti. Unasikia maneno yalivyo mazuri, maneno ya Daudi, mtu wa Mungu. Daudi kumbuka aliitwa na Mungu, Mungu akamwambia, akamsema kwamba yeye ni rafiki wa Mungu. Alikuwa rafiki wa Mungu. Daudi pia alitembea na Mungu. Hata kama Daudi alikufa, hakutwaliwa kama Henoko, Daudi pia alitembea na Mungu katika hatua za maisha yake. Alipokuwa kijana mdogo kule akichunga mbuzi na kondoo na ng'ombe na ngamia za wazazi wake, Daudi alikuwa akitembea na Mungu, na ndiyo maana alikuwa akifanya mambo ya ajabu. Na alipokuwa kijana pia, alipokuwa akifanya kazi pale katika ikulu ya Sauli, Daudi alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anatembea na Mungu, alikuwa ni mtu wa maombi, alikuwa ni mtu wa kutafakari mambo ya Mungu. Na hata alipokuwa mfalme, Daudi aliendelea kutembea na Mungu, akawa mtu wa kutafakari na Mungu. Alikuwa akitafuta uso wa Bwana, alikuwa akimtafuta Mungu. Na hata kama alimtendea Mungu dhambi, Daudi bado alitafuta uso wa Mungu. Mpendwa, ndiyo maana tukasema kwamba usiseme mimi ni mwenye dhambi. Usiseme kwamba wewe hauwezi kutembea na Mungu, ati hutaenda kanisani maana wewe ni mwenye dhambi. Usiseme kwamba hautaomba maana Mungu hata kusikia ati wewe ni mwenye dhambi. Usiseme hivyo. Uwe kama Daudi, tuwe kama Daudi. Daudi alimtafuta Mungu, alitafuta uso wa Mungu, hata wakati ambapo alijua amemtenda Mungu dhambi, Daudi aliutafuta huo uso wa Mungu, akakiri makosa yake, akatubu, naye Mungu akamsamehe. Mungu akamshika mkono, akaendelea kutembea na yeye, akaendelea kutembea na yeye. Ni jambo nzuri sana wakati ambapo hapo Mungu amekushika mkono. Mpendwa, uwe rafiki wa Mungu, ni jambo muhimu sana, lina uzuri wake. Daudi anasema atalitafuta neno moja
sio maneno mawili. Anasema neno moja nimelitaka kwa Bwana. Ati neno moja amelitaka kwa Bwana. Nalo neno hilo ni gani? Daudi. Daudi anasema neno hilo ni kuishi katika nyumba ya Bwana. Anasema nikae nyumbani mwa Bwana, akae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, ni utazame uzuri wa Bwana. Anasema akae karibu na Bwana, akimtazama, anamuangalia. Ni kama vile watu unapenda kukaa karibu na mpenzi wako, hasa vijana wakati ambapo wanatafuta familia, unakuta kwamba wanataka kukaa na wapenzi wao, wanataka kuangalia, anaangalia uso wake, anaangalia jinsi ambavyo amevaa, anamuangalia macho yake, anamwambia hii macho yako yanapendeza. Ama wapenzi wawili wakiwa kwa nyumba, jinsi ambavyo wanataka kukaa pamoja, wanashikana mkono, wanaulizana mambo mengi, wanaulizana leo umeishinda vipi, naye anasema nimeshinda vizuri, leo umekuwa na mambo gani, nimekuwa na mambo haya. Hivyo ndivyo Daudi anasema kwamba eti ni utazame uzuri wa Bwana, autazame uzuri wa Bwana, maana huyu Bwana amejaa uzuri na utakatifu. Daudi asemi ajitazame yeye mwenyewe, ajitazame yeye mwenyewe, kwa sababu Daudi alijua hakuna kitu kizuri katika maisha yake, hakuna kitu kizuri ndani ya moyo wake. Katika matendo yake alijua kwamba ni matendo ya mwanadamu, ni matendo dhaifu. Daudi hakujiangalia. Mpendwa, ukitaka kuishi katika nyumba ya Bwana, usijiangalie sana na kujikosoa. Maana wewe hata usipojikosoa, mimi hata nisipojikosoa, tayari nimekosolewa. Nimekosolewa na sheria. Mimi ni kitu kibaya, mimi ni mtu muovu. Lakini wakati ambapo natazama kando na mimi, natazama kando na mimi, natazama Bwana, nitazame uzuri wake. Ndivyo Daudi anasema, ati nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, ni utazame uzuri, ni utazame uzuri wa Bwana, au utazame uzuri wa Bwana. Mpendwa, ukitaka kuishi karibu na Bwana, ukitaka kutembea na Mungu kama Henoko, ukitaka kutembea na Mungu kama Daudi, uangalie Bwana, angalia matendo yake, angalia uzuri wake, angalia hadithi nzuri ya msalaba, jinsi ambavyo Mungu aliweza kumtuma mwanaye wa kipekee Yesu Kristo kufa kwa sababu yangu na kwa sababu yako. Tukiwa hata kabla hatujamjua, Kristo alitumwa kuja kutusamehe dhambi na makosa yetu. Basi huo ni uzuri kiasi gani. Mungu huyu ni Mungu anayependeza, ana uzuri. Ndio maana Daudi anapokumbuka uzuri wa Bwana, nataka nirudie maneno hayo tena ambayo Daudi anasema, anasema neno moja nimelitaka kwa Bwana, sio maneno mawili, sio maneno matatu, sio maneno manne, sio mambo mengi. Daudi asemi nataka mambo mengi. Wakati mwingine tunahitaji kuomba maombi kama haya. Saa zingine tuahirishe mahitaji yetu ya chakula, tuahirishe mahitaji yetu ya pesa, tuahirishe mahitaji yetu. Wakati mwingine tuulize Mungu tu kitu kimoja, kwamba Bwana, ninataka kukaa katika nyumba yako ili ni utazame uzuri wako. Kwa njia nyingine, kuna wakati wa kumuomba Mungu kwamba unataka kujua uzuri wake, unataka kujua upendo wake, unataka kujua maajabu yake. Kuna wakati ambao unafika katika maisha yako kujua uzuri wa Mungu. Mpendo wa mtazamaji, kipindi hiki kinaendelea, na katika sehemu inayokuja tutakuwa sasa tunapokea maombi yako kupitia ujumbe mfupi. Kwa sasa mpendwa, hatutakuwa na ile njia ya kupiga simu, lakini utatuma maombi yako kwa ujumbe mfupi, utume kwa WhatsApp, utume kwa Facebook, utume kwa simu yetu maombi yako, nasi tutaomba pamoja na wewe. Na Mungu akubariki. Karibu tena kwa wimbo. Konde duto motelo na anna dini kech agende aparo kaka noto na rembe no chwer e kalwari Yesu notel na pileka
Yesu no tena yoduto Ene osip ma geno chuth Eno tona e kalwari Yesu no tena pileka Yesu no tena yoduto Ene osip ma geno chuth Eno tona e kalwari Amor kawi jo chikne Amor chuto ko telona To chunyo mor kum dwarone Kaparoto ne kalwari Yesu no telna pileka Yesu no telna yoruto Ene osip ma geno chud Eno tona e kalwari Yesu no telna pileka Yesu no telna yoruto Ene osip ma geno chud Eno tona e kalwari Adi onyi me mak alwon Amochoto ko telona Akeno neno osiepna Yesu moto na kalwari Yesu no telna pileka Yesu no telna yoduto Ene osip ma geno chud Eno tona e kalwari Yesu no telna pileka Yesu no telna yoduto Ene osip ma geno chud Eno tona e kalwari Yesu no telna pileka Yesu no telna yoduto Ene osip ma geno chud Eno tona e kalwari Karibu sana, karibu tena mpendo wa mtazamaji na asanteni sana waimbaji wetu kwa wimbo mzuri kama huo. Sasa tunaingia katika ile sehemu ya kuomba. Tutakuwa tunaomba pamoja na wewe mtazamaji kupitia ujumbe mfupi utume maombi yako kwa WhatsApp, kwa Facebook na pia kwa line yetu ili tuweze kuomba pamoja. Na nikiangalia naona maombi yameanza kufika. Tuko na ombi la kwanza la kutoka kwa huyu ambaye anasema jina ni Omosaria. Omosaria anasema tumuombe ameweka nadhiri kwa Mungu. Anasema ameweka nadhiri ama kuna kitu amemwambia Mungu amfanyie na yeye atamfanyia Mungu kitu kama jinsi ambavyo Hana katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya kwanza alivyo muwekea Mungu nadhiri. Naamini hii nadhiri ni kama hiyo ambayo Omosaria amewekea Mungu, anasema tumuombe. Basi tutaingia katika maombi, tuombe na huyu Omosaria ili nadhiri hiyo ikaweze kuwa imebarikiwa na kile ambacho ameomba Mungu, Mungu akaweze kumpea naye pia akakumbuke kuiweka nadhiri kama jinsi ambavyo Hana alikumbuka. Na tuombe. Baba, katika jina safi, jina takatifu, jina la Yesu Kristo, tunakuja mbele zako kwa mara nyingine pamoja na mtazamaji. Tunakuja pamoja kwa sababu ya ndugu yetu Omosaria ambaye Mungu wa mbinguni amesema kwamba ameweka nadhiri na wewe. Hatujui ni nadhiri ya aina gani ambayo ameweka kwako,
lakini tunaamini kwamba ni nadhiri kama ile ambayo iliwekwa na watumishi wako zamani, kama jinsi ambavyo mtumishi wako Hana alikuambia umpatie mtoto wa kiume naye utakapompea atakurudishia, akakuwekea nadhiri hiyo na ukatimiza hiyo nadhiri naye akaitimiza. Omosaria anasema kwamba ameweka nadhiri kwa Bwana. Hatujui ni nadhiri gani, ama labda ni pesa, inawezekana ni nadhiri ya kukufanyia kazi, nadhiri yoyote ambayo amekuwekea Mungu wa mbinguni. Tunaomba jambo hilo ambalo anaomba. Hatujui ni jambo gani, lakini wewe Mungu unalifahamu vyema. Unajua ni kitu gani ambacho Omosaria anataka, na ndiyo maana akaweka nadhiri. Ninaomba katika jina la Yesu Kristo, Mungu wa mbinguni ukamjibu ombi hilo lake, ukaliwezeshe kufanyika na nadhiri hiyo ikaweze kutimia. Na kwa sababu utafanya hivyo, Mungu wa mbinguni, jina lako litazidi kutukuka. Namweka mahali pazuri, ninamuombea maisha yake, namuombea akatembee pamoja na wewe kama jinsi ambavyo Henoko alitembea na wewe, kama jinsi ambavyo tumeona Daudi alisema kwamba angependa kuishi katika nyumba yako. Anapoweka nadhiri hii Omosaria, ninaomba akatembee pamoja na wewe katika kila hatua ya maisha yake, katika kila hatua ya nadhiri hii akakumbuke kukuomba, akakumbuke kukuuliza maoni yako na mapenzi yako. Tumeomba hayo tukiamini kupitia jina safi la Yesu Kristo aliye Bwana na hata mkombozi wetu. Amen. Asante sana. Baada ya kuombea Omosaria, tunaenda kwa ombi la pili. Ombi la pili linasema hivi: Hello HCK, please pray for me. I need my life back, which had been scattered by Satan, for stability and to have my daughter back to me this year. Thanks. Anasema kwamba anahitaji maisha yake yamrudie. Anahitaji maisha yake yamrudie, maisha ambayo yalikuwa yameharibiwa na shetani. Ndivyo anavyosema huyu huyu jamaa. Anasema kwamba tumuombee maisha yake yakarudi jinsi yalivyokuwa kabla shetani hajamuingilia na kuiharibu maisha yake. Na anasema kwamba angependa kustawi, na anasema pia angependa msichana wake amrudie mwaka huu. Anasema pia angependa msichana wake amrudie mwaka huu. Basi tuingia katika maombi, na kabla tuingia katika maombi, niweze kumpatia matumaini huyu ambaye ametuma ombi hili. Nimwambie kwamba shetani hana nguvu katika maisha yako. Shetani hana nguvu. Shetani yeye anakuja tu kuharibu, kuua na kuangamiza, kama jinsi kitabu cha Yohana 10:10 inasema, shetani anakuja kuharibu, kuua na kuangamiza, lakini Yesu Kristo alikuja kutupatia maisha, alikuja kutupatia uzima. Ningependa nikupatia andiko hilo wewe ambaye umetuma ombi hili, ukalisome na ukaweze kupata amani ndani ya moyo wako. Na sasa tunaingia katika maombi, na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe uliyekuja ili tupate uzima na amani, tunakuja tena mbele zako kwa sababu ya huyu ambaye ametuma ombi lake akisema kwamba shetani alikuja na kuchukua maisha yake na kuyaharibu. Tunajua kwamba hiyo ndiyo kazi ambayo shetani hufanya katika maisha yetu. Lakini tunashukuru kwa sababu hata shetani anapokuja, tunajua kuna mwingine aliye na nguvu kumshinda shetani, ambaye anakuja na alikuja, naye ni Kristo mwokozi wa maisha yetu, ambaye anakuja kuleta uzima. Ninamuombea huyu ambaye anasema kwamba shetani aliharibu maisha yake. Nikikuomba Mungu wa mbinguni, ukayachukue maisha ya huyu tena, ukamnyang'anye shetani maisha hayo, maana sio yake. Maisha haya ni yako Mungu wa mbinguni. Ninaomba pia ombi hilo lake ambalo anasema anataka binti yake amrudie mwaka huu. Mungu wa mbinguni, tunaomba yote yakatendeke. Binti huyo wake mahali popote alipo, ukawatengenezee njia ya kurudi pamoja na kuishi pamoja kwa furaha. Na utakapotenda hivyo, sifa na utukufu zikurejee. Kupitia jina safi la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Amen. Asante sana mpendwa mtazamaji kwa kuwa pamoja nasi katika maombi hayo. Sehemu hizo mbili, maombi mawili tayari tumeombea. Basi nina ombi la tatu hapa ambalo tutaombea kwa wakati huu. Kuna huyu anasema, Hello Hope Channel Kenya, my name is Benjamin Kiprop from Eldoret.
I really need you people to pray for me. Last year I was planning to go to Australia to work and help my family. So we sold 1.5 acres of land. The money my mother kept it, and she was responsible for me, so she ate all the money. So now my father was disappointed and he is sick from pressure, arthritis. Last week we sold all cows. I am only boy child in my family. Na sasa mama anataka kuuza another asset. Sai shamba eka mbili imebaki. So me sijui, please help me. It's like for now I want to take my life away. Pole sana, Benjamin Kiprop. Ombi la Benjamin Kiprop ni kwamba amekuwa na changamoto pale nyumbani, kwamba kuna wakati alitaka kusafiri kwenda nchi za mbali, na kwamba waliweza wakauza shamba na pesa hizo za shamba zikaweza kutumika vibaya. Anasema jambo hilo limeleta shida mpaka mzee amegonjeka na ile nyumbani pale hakukaliki. Anasema kuna changamoto pale nyumbani. Anasema anasikia vibaya sana, kwamba anasikia kama anaweza kujitoa uhai. Pole sana Kiprop, na ni labda nikuambie kwamba suluhisho ni kuwa karibu na Bwana. Suluhisho tayari umelipata muda tu ulipotuma ombi hili. Hilo ndilo suluhisho katika maisha yako. Usijitoe uhai, maana uhai wako ni wa thamani sana mbele za Mungu, na Mungu ako na mpango na wewe. Mungu ako na mpango na wewe. Usipoteze matumaini Bwana Kiprop, usipoteze matumaini Bwana Benjamin Kiprop. Mungu bado anakujali. Jeremia 29 mstari wa 11 inasema kwamba Mungu ako na mpango na wewe kukufanyia vizuri. Siku zako za mwisho zitakuwa nzuri kuliko siku za sasa. Kwa hivyo uwe na matumaini, na tutaomba pamoja. Mungu akupatie nguvu ili ukaweze kuendelea na safari. Na tuombe. Baba, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, kwa mara nyingine tunakuja mbele zako. Hatuchoki, maana tunajua ni furaha yako kusikia maombi yetu, ni furaha yako kuwa na ushirika nasi, na ni furaha yako kutujibu hata maombi yetu. Tunamleta mtumishi wako Benjamin Kiprop ambaye anapitia changamoto pale nyumbani, na ameelezea hadithi yake ambayo unaifahamu vyema Mungu wa mbinguni. Anasema amefikia mahali anasikia kujitoa uhai. Tunakemea roho wa kujitoa uhai katika maisha ya Benjamin Kiprop. Tunaikemea hiyo roho na tunaikataa katika jina la Yesu Kristo. Umpatie Benjamin matumaini, na changamoto inayoendelea pale nyumbani Bwana ukaingilie kati. Na hata ugonjwa huo ambao umempata baba yao, Mungu wa mbinguni, tunakuomba uponyaji wa kipekee. Ukalete amani katika hiyo nyumba, na nikupitia jina safi la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Tunaendelea na maombi yetu. Tushaombea Kiprop Benjamin, na tunaamini kwamba Mungu ataweza kumshika mkono na atatembea pamoja naye. Sasa tunaingia kwa ombi lingine, na ni la huyu ambaye anasema hello hope, anasema nataka mnisaidie na maombi. I am Brian. Brian anasema tumsaidie kwa maombi. Hakusema ni ombi gani, lakini Mungu anajua. Kwa hivyo sasa tunaenda kumuombea Brian. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwokozi wetu, tunamleta mikononi mwako Brian mahali popote alipo. Anasema kwamba anakuhitaji. Wewe unamjua Brian, kama ni kijana, mzee ama ni mtoto, unamfahamu vizuri. Unafahamu mahitaji ya maisha yake. Brian ameona ni vyema akatume ombi hili kupitia ujumbe mfupi. Bwana, tunaomba imani hiyo ambayo ametumia, imani hiyo ambayo ametumia na kuandika ujumbe huu akiomba, Mungu ninaomba ukambariki, ukabariki imani hiyo, na ombi lake la moyo wake ukalijibu kupitia jina safi la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Amen.
Baada ya kuomba na Brian, basi tunaendelea, tunaombi lingine kutoka kwa Lilian. Lilian anasema, pray for me to get a job. I'm stressful and hopeless. Pole sana Lilian. Lilian anasema kwamba tuombe na yeye ili akaweze kupata kazi. Akisema akona changamoto, akona stress, anasumbuka akili kwa sababu ya jambo hili la kukosa kazi. Basi tutaomba na wewe Lilian, lakini kabla tufanye hivyo ni kupatie matumaini, ni kuambie kwamba Mungu anataka upate kazi. Hata Mungu anakubaliana na wewe, kwa sababu Mungu alipoumba mbingu na nchi na akamuumba mwanadamu, alimpatia kazi ya kufanya pale katika kitabu cha Mwanzo. Hakumuacha mwanadamu akae tu vile hivi tu bila kazi, alimpatia kazi. Jambo ambalo linafanyika wakati huu ni kwamba shetani amechukua hata kazi zetu, na sasa ndio maana watu wa Mungu hawana kazi. Tunaomba na tutaomba pamoja na wewe dada yetu Lilian, Mungu akufungulie njia na uamini kwamba yote yanawezekana. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wa maisha yetu, kwa mara nyingine tunakuja mikononi mwako Bwana, tukileta mahitaji yetu. Na kabla ya kufanya hivyo, tunaungama dhambi na makosa yetu. Tusamehe na utuoshe kwa damu yako Kristo. Ninamleta mtumishi wako, mtoto wako Lilian, ambaye Mungu wa binguni anasema kwamba anahitaji kazi. Anasema ametafuta kazi na anaendelea kutafuta. Anahitaji kazi ili kukimu mahitaji yake. Anasema ameshikwa hata na stress, anasumbuka akili kwa sababu ya kukosa kazi. Mungu wa binguni, tunakusihi, tunakuomba Bwana wetu, tunakulilia kwa sababu ya maisha ya Lilian. Mpatie kazi ya kufanya. Kama ni kazi ya kuajiriwa, umfungulie njia mahali popote ambapo amepeleka barua za kuomba kazi. Mungu wa binguni, sasa tunafungua kazi hiyo, akaweze kuipata hiyo kazi. Mahali popote ambapo ameweka barua ya kuomba kazi, ninaomba Mungu wa binguni barua hiyo ikaweze kusomwa na akaweze kupata hiyo kazi. Maana amekuomba ewe Mungu, akijua wewe ndiye mwenye kazi zote. Na kama ni biashara angependa kuanzisha, pia ukampe uwezo. Lakini usikubali tena akaishi bila kazi, maana wewe ni Mungu unayefanya kazi na ni Mungu unayependa watu wako wakifanya kazi. Tunamweka Lilian mikononi mwako, tukijua kwamba utamtendea mema, na ni kupitia jina safi la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Baada ya kuomba na Lilian, tunaendelea na tuna ombi hili la huyu anasema, hey, my name is Moses Nyaribo Ombati from City Mission SDA Church Mwiki. I was baptized in the Hope for Africa campaign, but my name has not been sent to our church. Okay, anasema kwamba alibatizwa wakati wa mahubiri ya Hope Channel, na naomba kwamba jina lake likaweze kufika mahali ambapo yeye anashiriki, na tutamuombea kwa sababu ni jambo nzuri pia kujali jina lake mahali lipo, na ni jambo nzuri hata kushuhudia kwamba yeye alibatizwa. Na tutamuombea nguvu mtu aliyebatizwa hivi karibuni, Nyaribo Ombati. Mungu akupatie nguvu ili ukaweze kuishi katika ubatizo huo, ukaweze kuishi katika imani hiyo. Nyaribo Ombati, na tuombe. Baba, katika jina takatifu, jina safi la mwanao Yesu Kristo, tunakuja mbele zako tukiliinua jina lako. Asanti kwa sababu ya mtumishi wako, mtoto wako uliyompenda sana mpaka akabatizwa, Nyaribo Ombati, ambaye alibatizwa wakati wa mahubiri ya Hope Channel. Tunalibariki jina lako Mungu wa binguni, kwa sababu ulijiletea wengi wakati huo, na mmoja wao akiwa ni huyu Nyaribo. Tunamweka mikononi mwako Mungu wa binguni, umtie nguvu katika imani, umsimamishe imara katika imani. Hebu na ubatizo huo wake ukaweze kuleta nguvu katika maisha yake, nguvu ya imani. Jambo lolote anahitaji ukampe Mungu wa binguni, ukampe Roho wako Mtakatifu ili akamuongoze, na hata jina lake mahali ambapo linahitajika likaweze kupatikana, ili akaweze kuwa na ushirika na wengine ambao umeita, na akaweze pia kuwa na ushirika wa kanisa, akaweze kuwa na ushirika na wewe. Ukamshike mkono Nyaribo Ombati kama vile ulivyomshika Henoko, ulivyomshika Daudi, ukatembee pamoja naye, ukamsimamishe katika imani, na ni kupitia jina safi la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Amen. Asante sana mpendo mtazamaji, tunaendelea na maombi yetu baada ya kuomba na Nyaribo Ombati. Sasa tunaingia kwa ombi lingine
la huyu ambaye anasema pray for me I'm sick, Muso kutoka Kirinyaga. Muso kutoka Kirinyaga anasema tumuombee maana ni mgonjwa. Kwanza kabisa ni kupatie matumaini, ni kuambia kwamba Yakobo 5 mstari wa 15 inasema kwamba kwa imani, imani inaleta uponyaji, imani inaleta uponyaji. Tukiomba kwa imani basi tutapata uponyaji. Kwa hivyo ndugu yetu Muso, mahali popote ulipo, mahali popote ulipo, ikiwa ni hospitali, ikiwa ni nyumbani, ujua kwamba uponyaji hauko mbali na wewe. Kitabu cha waraka wa Yakobo 5 mstari wa 15 neno la Bwana linasema na kule kuomba kwa imani, kule kuomba kwa imani kutamuokoa mgonjwa yule, na Bwana atamuinua. Bwana atakuinua mahali popote ulipo wewe ambaye ni Muso. Hata ikiwa umefanya dhambi atasamehewa, hata ikiwa amefanya dhambi atasamehewa. Biblia inatuambia kwamba kuomba kwa imani kutamuokoa mgonjwa, kuomba kwa imani kutamuokoa mgonjwa. Na sasa tutaomba na huyu mgonjwa wetu Muso akiwa Kirinyaga, na pia wagonjwa wengine mahali popote mlipo. Maombi haya pia ni yenu. Mungu awapatie nguvu ili mkaweze kuinuka kutokana na magonjwa hayo, kutoka katika vitanda vya magonjwa, mkatembee na Mungu na jina la Mungu likazidi kupata sifa. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, kwa mara nyingine tunakuja miguuni pako tukiungama dhambi na makosa yetu. Tusamehe na utuoshe kwa damu iliyomwagika msalabani, damu ya kipekee, damu ya Yesu Kristo. Tunakuja mbele zako kwa sababu ya mtoto wako ambaye ni mgonjwa, ambaye ni Muso kutoka Kirinyaga. Mungu wa mbinguni, tunamuombea afya mahali popote ambapo anaumwa. Mungu wa mbinguni, ukautandaze mkono wako wa kuume, mkono wa uponyaji, ukamguze mtumishi wako, mtoto wako Muso, ukampatia afya. Tunajua kwamba hakuna jambo ambalo ni ngumu kwako. Wewe ndiye daktari wa madaktari na ndiye dawa ya madawa yote. Ulimuumba mwanadamu, ukaweka kila kiungo ndani ya mwili wake. Kwa hivyo Bwana, unafahamu zaidi kuliko madaktari wote. Tunashukuru kwa sababu ya madawa na madaktari ambao wanatumika, Mungu wa mbinguni, kuhakikisha kwamba tuko na afya. Ninaomba uwatumie kwa sababu ya ndugu wetu Muso, akaweze kupata kupona mahali popote alipo. Nawaombea pia wengine ambao ni wagonjwa wakati huu, waliolazwa mahospitalini wakiwa na maumivu makali. Mungu wa mbinguni, uwatembelee kwa Roho wako Mtakatifu, ukawape uponyaji. Walio manyumbani wakiumwa, Mungu wa mbinguni, uwaonee huruma Bwana wetu. Na pia kuna wengine walienda hata kazini wakiwa wanaumwa. Mungu wa mbinguni, uwakumbuke. Tunaomba tukijua na tukiamini kwamba utaleta uponyaji, kwani ni kupitia jina safi la Yesu Kristo aliye Bwana na hata mponyaji wetu, tumeomba. Amen. Asante sana mpendo wa mtazamaji, tunaendelea na maombi yetu. Na kwa sasa tuko na ombi la mwisho, ni kutoka kwa huyu ambaye anasema naomba mniweke kwa maombi, niko na shida ya tumbo kuumwa na mwili wote, pia macho inataka kupofuka, macho moja haioni kabisa. Mungu anirehemu, aniponye. Pole sana wewe ambaye unasema unahitaji uponyaji, kwamba uko na shida ya tumbo linauma, na pia unasema macho yako pia haioni. Mungu akurehemu. Ni kweli Mungu atakurehemu, maana ni Mungu mwenye rehema. Ni Mungu mwenye rehema. Na katika kitabu cha Yakobo 5:15 tunaambiwa kwamba maombi ya imani yataleta uponyaji na itaturehemu. Mungu ataturehemu hata kama ni dhambi tumetenda sisi, ama dhambi ambazo tumechukulia tu, ama zilitendwa na wazazi wetu. Kwa maana ugonjwa hauletwi tu na dhambi ambayo tumefanya, lakini ni dhambi ambayo iko katika kizazi, ndiyo inayoleta magonjwa. Basi tunaomba kwa sababu ya huyu ambaye anasema kwamba ako na shida, changamoto ya kuumwa na tumbo na pia macho, na tuombe. Baba, katika jina la mwanao Yesu Kristo, asante kwa sababu ya upendo wako mkuu. Ulitupenda jinsi hii mpaka ukashuka hapa duniani, ukakuwa pamoja nasi, ukafa kwa sababu ya dhambi na makosa yetu. Katika kitabu cha Isaya 53 mstari wa 5 tunaambiwa kwamba kwa kupigwa kwako tumepona. Tunapona majeraha yetu ya kiroho,
na sio tu majeraha ya kiroho, lakini pia majeraha ya kimwili. Hata magonjwa yetu Bwana, tunajua kwamba kwa kupigwa kwako yanapona. Ndio maana tunamleta huyu ambaye anasema anaumwa na tumbo sana, akisema mpaka macho yake pia yanauma, ati anaenda kupofuka. Tunakemea roho ya kupofuka, tunakemea jambo hilo Mungu wa mbinguni. Usikubali huyu ndugu ama dada ambaye yuko katika maumivu haya akaishie kuwa kipofu. Amesema umurehemu, nasi tunakusihi Kristo, ukamurehemu huyu, ukamurehemu, ukamrudishie afya yake iliyochukuliwa na kutwaliwa na shetani. Ukamrudishie, maana wewe ni Mungu unayerudisha na kuregesha afya. Wewe ni wewe unayerudisha vile vitu vimechukuliwa na muovu shetani. Tunajua kwamba shetani huja kuharibu na kuangamiza, lakini wewe ulikuja ili tupate uzima. Kwa mujibu wa kitabu cha Yohana 10 sura ya 10 mstari wa 10, tunajua kwamba Kristo ulikuja ili tupate uzima. Ninakusihi huyu ambaye anasema ana shida ya tumbo na akona shida ya macho pia, ukamponye. Na madawa anayotumia, madaktari wanaomshughulikia, hebu ukawape hekima na uwezo Mungu wa mbinguni wa kumletea tiba katika mwili wake. Na nikupitia jina safi la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Amen. Asante sana mpendwa mtazamaji kwa kuweza kuwa pamoja nami katika sehemu hiyo ya maombi. Tumeombea watu kadha na tunaamini kwamba Mungu atasikia na tayari ameyasikia maombi hayo na atayajibu kwa uwezo wake na kwa kupenda kwake atajibu. Kupenda mapenzi ya Mungu ni kwamba sote tuwe na afya, tuwe na furaha na tuwe na watu ambao wamekaa ndani yake Kristo. Mungu wa mbinguni akubariki. Kwa sasa nataka nimkaribishe mwimbaji ama waimbaji ili wakaweze kumshukuru Mungu kwa wimbo mmoja. Na Mungu wa mbinguni akubariki sana. Thank you.
Kuna pendo linalo shinda pendo lako. Kaskazini, mashariki, kusini, sijaona. Pendo lako halibagui, pendo lako ni la milele. Pendo hilo lisilo na kipimo. Nitatoa nini kwako Bwana ili nikushukuru. Umetenda mengi sana kwangu, siwezi eleza. Uliacha enzi yako juu, ukaja kunitafuta. Pendo hilo, pendo lako ni la agape. Nitatoa nini kwako Bwana ili nikushukuru. Umetenda mengi sana kwangu, siwezi eleza. Uliacha enzi yako juu, ukaja kunitafuta. Pendo hilo, pendo lako ni la agape. Nitatoa nini kwako Bwana ili nikushukuru. Umetenda mengi sana kwangu, siwezi eleza. Uliacha enzi yako juu, ukaja kunitafuta. Pendo hilo, pendo lako ni la agape. Karibu tena mpenzi mtazamaji wa runinga ya Hope Channel Kenya. Tunaendelea na kipindi chetu cha Shalom, na asante kwa kusikiza wimbo huo mzuri, wimbo wa kumtukuza Mungu kutoka kwa dada zetu. Tunaendelea na maombi yetu. Na kabla tuendelee na maombi yetu, labda nikukumbushe mada yetu ya siku hii ya leo ni kutembea na Bwana, ni kutembea na Mungu. Na tumeweza kuona jinsi ambavyo Henoko alitembea na Mungu mpaka Mungu akapendezwa naye. Na kutembea huku tukasema ni kuwa na ushirika na Mungu kwa kupitia maombi, kwa kuwa unaenda mbele za Mungu, labda siku ya Sabato uko pale unataka kuwa na huo ushirika, kwa kumtukuza Mungu kwa kila hali na kumuuliza Mungu mapenzi yake. Hiyo ndiyo njia ya kipekee ya kuwa na ushirika na Mungu. Tukaona Henoko alikuwa ni mtu ambaye alikuwa na ushirika wa kipekee na Mungu. Na pia tukaangalia, tukaona Daudi, hata Mungu akamuita rafiki yake. Akasema Daudi is a man after my own heart, a man after God's own heart, kwa sababu alikuwa ni mtu aliyekuwa akitafuta uso wa Bwana. Hata katika dhambi Daudi hakumtoroka Bwana. Tukaona kwamba wakati mwingine tunajikosea kwa sababu ya kukosa kumrudia Mungu, hata baada ya kumtendea dhambi tunaogopa, kama Adamu na Hawa tunaenda kujificha. Sio vizuri, ni tumtafute Mungu, tumtafute kwa njia zote, naye ni mwingi wa rehema, ataweza kutusamehe. Mpendwa, tunaendelea na maombi yetu. Hapa tumepata maombi kadhaa. Kuna huyu ambaye anaitwa Naomi Ogechi. Naomi Ogechi anasema kwamba tumuombe kwa sababu yuko katika sehemu yake ya maisha ya kuchagua masomo atakayoenda kusoma kule university. Naomi Ogechi amemaliza high school, sasa anachagua masomo ambayo atakuwa anaenda kusoma university. Anasema tumuombe Mungu ili Mungu amuonyeshe njia. Naombi hilo pia linaye Walter Nyabate. Naomi Ogechi anatoka Nairobi akiwa naombi hilo, na pia kuna Walter Nyabate kutoka Nakuru, Nakuru Njoro. Walter Nyabate pia ako na ombi hilo hilo, akisema Mungu amuongoze katika kuchagua masomo ama courses ambazo ataenda kusoma kule
katika university. Basi tuombe kwa sababu ya Naomi Ogechi na Walter Nyabate. Wanapochagua hizo courses, Roho wa Mungu akaweze kuwaongoza. Na tuombe. Baba, katika jina safi, jina takatifu, jina la Yesu Kristo, aliye Bwana na mkombozi wetu, tunakuja mbele zako kwa njia ya kipekee kwa sababu ya Naomi na Nyabate, tukiwaombea Mungu wa binguni kwa sababu ya uchaguzi wa courses ambazo wanachagua. Mungu wa binguni, wewe ndiye uliyekuwa na wao wakiwa high school, ukawapitisha wakapita, na sasa wamefika katika sehemu ya kuchagua masomo ambayo wataenda kuyasoma kule chuo kikuu. Tunajua kwamba wewe ndiye uliyeleta masomo, unapenda watu wako waweze kusoma ili wakakuelewe na kuelewa dunia hii vizuri, na hata kuelewa wanadamu wanaoishi pamoja na wao. Ninaomba kwa sababu ya hawa wawili, ukawawezeshe kwa Roho wako Mtakatifu wanapoketi chini na kujadiliana na wazazi na kujadiliana na sponsors wao, wakaweze kujua ni courses gani ambazo wakifanya zitawapendeza na pia wataweza kufaulu katika maisha. Uwaongoze katika kazi hiyo ya kuchagua courses, na tumeomba tukiamini utatenda hivyo kupitia jina safi la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen. Asante sana mpendwa mtazamaji. Baada ya kuombea Naomi Ogechi wa Nairobi na Walter Nyabate wa Nakuru Njoro, tunaingia kwa ombi la pili, ambalo ombi la pili ni ombi la kijumla la kuombea familia. Tuombee familia, wazazi na watoto. Tuombee familia zetu, wazazi na watoto, wakaishi kwa amani, na hata wazazi wakajue njia nzuri za kulea watoto. Kwa sababu kama kuna kitu muhimu ni familia. Naye shetani ameanza na amekuwa akipigana na familia. Kumbuka mpendwa, katika kitabu cha Mwanzo, kitu ambacho shetani alipigana nacho cha kwanza ilikuwa ni familia. Utakuta pale alipomvuta Hawa akamuambia maneno ya kumudanganya. Badala Hawa alipo muambia maneno haya kumudanganya, alikuwa tayari ameanza kuleta mgongano katika familia. Na ndio maana Mungu alipo muuliza Adamu, umefanya nini? Adamu akamlaumu mke wake. Watu wakaanza kulaumiana katika familia. Mambo hayo hayakuwa kabla ya shetani kupitia nyoka kukutana na Hawa katika shamba la Edeni. Lakini alipomdanganya akaleta mgongano wa kipekee mbaya katika familia. Na ndio maana watu wakaanza kulaumiana tangu mwanzo. Basi tutaombea familia zetu, jambo la kwanza, ili Mungu atupatie amani na kuelewana. Amani na kuelewana, na pia Mungu atupatie ujuzi wa kulea watoto. Tutaombea baba na wazazi wote, na mama na hata watoto. Watu waishi kwa amani na kuelewana na kupendana, na zaidi hata kusameheana. Na tuombe. Baba, katika jina takatifu, jina safi la mwanao Yesu Kristo, asanti kwa sababu ulitupea familia, maana hukutaka tuishi peke yetu. Ulitupatia familia kama kipawa ya kuweza kutupatia amani katika maisha, maana umetuumba kama watu ambao wanaishi katika familia. Tunajua hata wewe Kristo ulipozaliwa ulikuja ndani ya familia, na uliipenda familia yako Mungu wa binguni, na hata uliwahubiria na wengine wakaweza kukufuata. Tunashukuru kwa sababu umetupea familia. Tunaombea familia zote mahali popote zilipo Mungu wa binguni, hasa familia za watu wako Mungu wa binguni, na familia hata za wale wasio kujua tunaziweka mikononi mwako. Ukapatie familia ujuzi wa kuelewana, ukawapatie ujuzi wa kulea watoto, ukawapatie hekima Mungu wa binguni ya kujua kutatua matatizo yote, ukawapatie nguvu ya kusameheana. Maana makosa yanatendeka kila wakati katika familia. Maana familia zimejengwa na watu wenye dhambi. Watoto na wazazi wote ni wenye dhambi. Hivi ni kwamba hatuwezi kushtuka kusikia kwamba familia ziko na changamoto. Lakini tunakuomba hekima, ujuzi, tunakuomba Roho wako Mtakatifu aingie ndani ya familia zetu, ili tukaelewane, tukasameheane na kuishi pamoja tukitukuza jina lako. Tunaomba ubariki familia zote. Kuna familia ambazo zimevunjika, wazazi wameachana.
Mungu wa binguni, tunaomba utembelee familia hizo, ukazilete pamoja. Kuna familia ambazo zimejaa ugomvi na vita. Tunakuomba Mungu wa binguni, ukalete amani katika familia zetu. Kuna familia ambako watoto hawasikii wazazi wao. Mungu wa binguni, ukalete umoja kati ya watoto na wazazi wao. Zaidi ukapatia wazazi hekima ya kujua jinsi ya kulea watoto wao. Na ukifanya hivyo vyote, na sifa na utukufu zote zikaweze kukurejea, ewe Baba yetu, Mungu wa familia zetu. Kupitia jina safi la Yesu Kristo, tumeomba na hata kuamini. Amen. Asante sana mpendo wa mtazamaji. Baada ya kuombea familia, tunaendelea na maombi yetu, na sasa tutaombea uchumi wa nchi. Tutaombea uchumi wa nchi pamoja na amani. Uchumi pamoja na amani katika nchi yetu. Hebu na tuweze kuingia katika ombi hilo. Baba, katika jina takatifu, jina safi la Yesu Kristo, kwa mara nyingine bila kuchoka, tunakuja kwa furaha nyingi sana, maana tunajua unangojea kusikia maombi yetu na unapendezwa na ushirika wetu kupitia maombi. Sasa tunaleta nchi yetu mikononi mwako, tukiombea viongozi wote wa nchi ambao ulitupea, Mungu wa binguni, ukatupea nguvu ya kuwachagua. Kuanzia raisi, Mungu wa binguni, na hata magavana, hata ma MP na hata ma seneta na hata ma MCA na ma women representatives, Mungu wa binguni, na viongozi wengine, hata machifu, tunawaweka mikononi mwako. Uwalinde, Mungu wa binguni, na zaidi uwape hekima ya kuweza kuiongoza nchi hii yetu ambayo ni nchi uliotupatia. Na pia tunaombea uchumi wetu, Mungu wa binguni. Kumekuwa na kilio sana katika nchi hii yetu kwa sababu ya uchumi kuzorota. Tunaomba, Mungu wa binguni, ukawapatie viongozi wetu wanaotuongoza katika mambo ya uchumi hekima ya kujua jinsi ambavyo nchi hii inafaa kutawaliwa, ili uchumi ukaweze kuwa mzuri, ili watu wako wakaweze kupata chakula, wakapate makazi na mavazi, na wakaweze kupata nafasi hata na kitu cha kukurudishia, kukutolea hata zaka na sadaka. Tunaombea uchumi wa nchi hii, na tunajua utatenda hayo kupitia jina safi la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu, tumeomba. Amen. Asante sana mpendo wa mtazamaji, tumeombea uchumi wa nchi, tumeombea familia, na tumeombea hata viongozi wetu. Na sasa hatuwezi kusahau kuombea kanisa la Mungu mahali popote duniani kote, ili Mungu akazidi kutupatia viongozi wazuri na akazidi kutupatia Roho Mtakatifu. Na zaidi pia tunapoombea kanisa, tuombee kanisa kwa jumla, hasa washiriki, ili tukaweze kuwa mifano bora katika jamii. Kumekuwa na hali ya kwamba kanisa halina tofauti na dunia. Unakuta mambo yanapoenda mrama, kanisa hata halijui, kanisa halina neno la kusema, halina uongozi wowote. Tunataka tuhimize kwamba kanisa linafaa kuwa tofauti na kuwa viongozi katika matendo yao kwa jamii nzima. Hata serikali ikaweze kusoma, wasiomjua Mungu wakaweze kusoma mambo mazuri kupitia kanisa, na kanisa ni washiriki. Basi tutaombea kanisa kwa wakati huu, na Mungu najua kwamba ataweza kuliokoa kanisa lake na kulitumia Roho Mtakatifu ili likaweze kuongoza kwa matendo na kwa maneno. Na ni sasa ni wakati huo ambao tunaombea kanisa. Na tuombe. Baba, katika jina safi, jina takatifu, jina la Yesu Kristo, wewe pekee uliye kiongozi wa kanisa, tunakuja mbele zako tukiungama dhambi na makosa yetu kama kanisa, maana tumekuaibisha kwa njia nyingi. Tumekosa kushuhudia kwa njia nyingi, labda kwa kukuonea haya ama kuonea injili haya. Mungu wa binguni, sasa tunakiri na tunatubu dhambi zetu kama kanisa lako. Tunaomba sasa utupatie uvuvio, utuhuishe mioyo yetu, roho zetu, akili zetu, ili tukaweze kuinuka na kuwa mfano bora katika nchi hii na katika jamii nzima. Ninaombea kanisa lako, washiriki wote, uwape Roho wako Mtakatifu, ili mahali popote walipo, wakiwa kazini, wakiwa nyumbani, wakaweze kuwa mifano bora kwa ajili ya kanisa lako. Ninaombea hata viongozi
viongozi na wao, uwabariki Mungu wa binguni, uwape Roho wako Mtakatifu na hekima ya kuweza kuliongoza kanisa. Uwapatie maneno mazuri ya kuweza kuambia watu wako, maneno ya kuwarudisha karibu na wewe, maneno ya kuwabariki. Naombea hata wachungaji wote mahali popote walipo, wanapojiandaa Mungu wa binguni kupea kanisa lako neno la uzima. Ninawaombea wote viongozi na wachungaji na hata wazee wa kanisa, Mungu wa binguni uwape muongozo bora, na washirika wetu pia ukawafanye kuwa watu walio mifano bora katika jamii. Ninaomba hayo nikiamini utayatenda, kwani ni kupitia jina safi la Yesu Kristo aliye kiongozi wetu tumeomba na kuamini. Amen. Basi mpendo wa mtazamaji, tumeweza kumalizia maombi yetu hapo siku hii ya leo. Natumai kwamba umeweza kubarikiwa, na labda nikukumbushe mada yetu imekuwa ni mada ya kutembea na Mungu, na tuliweza kuona jinsi ambavyo Henoko alitembea na Mungu, Daudi akatembea na Mungu. Basi na wewe endelea kutembea na Mungu kwa maombi, kwa kuenda mbele zake, kwa kutubu dhambi na kwa kumtukuza, na hata kwa kujitoa kwa hali na mali, hata kwa zaka na sadaka. Uwe mtu unayetembea na Mungu kama Henoko, na Mungu hata kuachilia kama jinsi ambavyo hakumuachilia Henoko. Mungu akubariki sana. Hebu tupate wimbo, na Mungu akubariki zaidi. Mara nyingi nilikata kukubali yaliyotendeka, nikisema isiyo hali yangu, nikipinga mipango ya Mungu. Macho yangu yamefunguka na moyo wangu unaitaka, mipango yako kwa maisha yangu, ufanye jinsi upendavyo Mungu. Mungu fanya mapenzi yako kwa maisha yangu, najua njia zangu na njia zako hazifanani. Njia zangu na njia zako.
maisha yangu.